Na Lemiso vile tulifanya kazi na yeye, hakuna siku moja nilikuwa na wasiwasi. Alichunga mimi vizuri na hata saa zingine alikuwa anaenda ground anafanya kazi kama ni yake. And I want to tell the young people today, if you work diligently, God will bless you. Mimi mwenyewe nikanulia mzee viatu tukapanda kwa mlima. Lakini vile tulifika pale juu tukatereza kidogo. Tukaanguka. Na mimi ni mmoja naamini ya kwamba asiyekubali kushindwa. Si ndio namna hiyo? Hata huyu Lemiso alikuwa na namba 2. Lakini namba 2 wake hawezi kuja aseme ambie Lemiso asonge kidogo kwa sababu hata ukishindwa na kura moja. Na mnajua hii maneno ya Azimio, tuliachana tu na kura 74,000. Tumekuwa na Raila. Lakini hao wenyewe wakanyakua. Tukaenda Supreme Court na wakaamua ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na William Samoei Ruto ifanye kazi. Kwa hivyo tukasema sisi na wale ambao tulichaguliwa katika Jubilee, sisi hatutasema twende maandamano. Kwa sababu tukienda maandamano, biashara zinafungwa. Kule shule, wengine ambao wako kwa town centers, shule zinafungwa. Hiyo ni maendeleo kweli? Sisi tukasema tutafanya kazi na serikali, tuwapatie nafasi wafanye kazi miaka 5 ikiisha. Na sasa moja imeisha by the herman. Tumebakisha 4 years. Si watarudi hapa hapa. Lakini mimi kama Sabina siwezi sema nitasabotage hata ile small effort wale wanafanya. Na kwa hivyo mimi msimamo yangu na wajibu wangu wa Jubilee na chama ya Jubilee ambayo tunaheshimu ambaye alikuwa kiongozi wetu sana. Mimi najua hata si kusimama kule Murang'a kwa sababu nilikuwa nataka rais ambaye alistaafu akienda nyumbani aende na heshima zake. Na pia katiba imesema baada ya miezi 6 hafai kuwa katika kiti cha siasa ama kufanya siasa yoyote katika nchi ya Kenya. Na wale ambao ni NEC members wakaangalia wakajua hata mzee saa zingine mzee akitoroka nyumbani kidogo yule mtu anaachangwa akiangalia boma ni nani? Na mama anachunga hata mzee akienda anabaki watoto wakiwa wachanga unarudi hata after 60 years unapata boma imesimama kwa sababu mama yuko. Kwa hivyo nataka kuambia wale ambao ni wa Jubilee hapa, mama yuko gangari, mama anashikilia Jubilee, tutawaita NDC na chama itaendelea kuendelea mbele. Tulikuwa na wajumbe 137. Tumeteremka 28. Would want 2027 at least we're 100 members of parliament going up. Kwa hivyo mimi nataka kuambia watu wa Jubilee usikuwe na wasiwasi. Ile mnaona huko kotini ama nyingine maneno itatulia, mwaka imeisha na maneno iko sawa. Kwa hivyo tuendelee kuombea nchi yetu na hakuna haja ya siasa mingi, mwaka imeisha. Sasa tugange ajayo ya 2027.